wogututana vingani maandamano. In fact, ni kana boyaga mheshimiwa President Rosa. Ambe Rosa. Nilianja Mbeere kuzi maandamano kule Nairobi. Eria na kule liyari mbuka ni mumeshe. Nena boyaga Rosa nani Ambe Rosa. Tuzitutega ni maandamano mau. Nani ni njamba. Tuane uleoge kamaandamano kwe uleo ingino uleko. Ati mungoyo eto. Aliyero kutora bill ya kuweka maandamano na ni bounce ya bunge ezenyera uma bunge e bounce ya bunge aliyonana na Raila e bounce ya bunge e bounce ya serikali onane na ke mundu ku mundu asima maandamano nani kule ibutu na unajua mheshimiwa Jagakuwa na unajua mimi mheshimiwa Jagakuwa mimi nimekuja kujua kitu kimoja kunduma nami nyine it is possible. It is possible to have an inverse relationship between one's body and the brain. I have discovered. Unaweza kuwa na mwili mkubwa akili zero. Yani hata nyinyi itakuwaje wewe umechaguliwa kama mbunge unaenda kule bunge kuwa bouncer wa serikali. Unaona kama huyo mtu yuko na akili nzuri? Si akili imepotea? Hiyo akili iko kweli? Ati maendeleo maratoe kwa nake. Ni mako banda mibariki. Mako banda mikao. Mka mako banda. Mia na ndiri jene ndwe. Mwanae kwa mbariki na mikao. Hiki tadia mungere ya ndwetu? Isinye ni achikuri ya bunge. Ari ni maendeleo ma Mbeere North. Mbeere ya ndwa Kenya. Mbeere North ni turenda kwa rafarasia rangi. Mbeere North ni turenda vitima. Mbeere North kuenda miyatua kama mungu wa mungu. Mbeere North kuenda chukuru siye tuire na maendeleo. Tuwa na ndauli ya kirede. Ajikure ya mbungere. Epa onse ya mbungere. Epulifekto ya mbungere. Kari ikiwe roja tinga ya kira nani asho. Ikuwe tuni Mbeere North ye. Niture enda marafarasi ya rami. Niture enda manji. Niture enda mashukuru. Kia kenda kakule na andwe. Kakenda kule na andwe. Ati atonya mbunge, ambiri ya kibiruru kama ofisi yu mwonde maa dhongwa kema keza jiyo. Niko ino kutemu dhongwa renda kumwana. Na agenda na agenda tupustira, ati niko kezi ya dhongwa nondo wa Mbeere North. Kila uli ya kule, kwa kezi ya dhongwa mwaka mwakima. Kuta Mbeere kwenye Mbeere North kwenye dhine ya manje. Kuta Mbeere North kwenye kwenye dhine ya basari. Kutaa mera Mbeere North kuna dhinoa kithomo. Kutaa mera Mbeere North kuna dhinoa wa madhibitare. Wadhiware nevu. Na haisa kutu mzungu kena kumona. Nairobi. Hakuna mzungu nataka kuna hii mtu. Anaenda nakunywa chai. Na hii mwili yake inakula. Akimaliza chai. Anangoja chai ya saa nne. Akingoja. Akikaka. Anangoja supper. Anangoja lunch. Akikaka. Anangoja dinner. Wazungu amechoka. Hata ameacha kutupostia. Ameenda kuzalimia wazungu. Alafu, nye mweshimua, nye nendari kwa tu, na umuwa kweli, kitike kine kena na mundo ina akiri. Na mweshimua chakakua ina akiri.